Kwata yetu twaipenda, ni chombo chetu. Kwata yetu twaipenda, ni chombo chetu. Alisogea makao makuu ya mkoa wa Ruvuma, na mbele yetu ni mwenyeji wetu Brigedia General Abbas Ahmed Abbas. Ofisini kwake hapa hizo na ofisi za Mungu ni shoto wa Ruvuma. Kawetu uko vizuri, usalama, tunaweka ndogo hizo hazikosekani, tunaenda vizuri. Karibu sana. Mheshimiwa sasa kabisa. Assalamu alaikum. Dr. Zuberi, Mufti Mkuu wa Tanzania, pamoja na ujumbe ulioambatana nao kama ulivyotambulishwa na Brigedia General Ahmed wa mkoa wa Ruvuma, pamoja nami leo niko na kamati ya usalama ya mkoa. Pia iko na wajumbe wachache wa wilaya ambao ndio wenyeji. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa huu, nichukue fursa hii kukaribisha sana Ruvuma, na kwa vile hii ndio mara yako ya kwanza kufika ukiwa katika nafasi hiyo, mimi na wananchi wa Ruvuma tumefarijika kwa ujio wako, na tunaiona bahati haswa kwa sababu umekuja katika kipindi ambacho naelekea kwenye uchaguzi. Wananchi wangetamani pia kusikia viongozi wetu wa dini wanatuasa mambo gani. Mheshimiwa Mufti, mkoa wa Ruvuma unapatikana kusini kabisa mwa Tanzania na unapakana kwa upande wa kusini huku na nchi ya Msumbiji, lakini kwa upande wa magharibi huku na nchi ya Malawi. Mipaka yetu baina ya Malawi na Msumbiji, kwa Msumbiji ni mto Ruvuma, lakini kwa Malawi ni ziwa Nyasa. Kwa upande huko mashariki kuna mkoa wa Mtwara na Lindi. Kwa upande huu mliotoka kuna Njombe, na kwa kaskazini mashariki kuna Morogoro. Kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 tuko idadi ya wananchi 1,108,000. Kati ya hao wakina mama wakiwa ni 946,000, wanaume ni 902,000. Lakini idadi kubwa ya makundi yote hayo mawili ya wanawake na baba na vijana wengi. Kwa sensa hiyo hiyo ya mwaka 2022 inatueleza kwamba pato la mkoa huu ni shilingi trilioni 7.17 kwa mwaka, na ndani ya fedha hizo sisi tunachangia 3.8 kwenye pato la taifa. Unaongoza kwa uzalishaji wa mahindi na tunatambulika kama ghala kuu la taifa, wanaita food basket. Mkoa huu kiutawala umegawanyika katika wilaya 5, na wilaya hii ya Songea ambayo kiongozi wake ni mheshimiwa wa wilaya huyu hapa ile, na ndio aliyowapokea au kuingia kwenye eneo lake. Lakini ukielekea hivi mashariki, wilaya inayofuata ni wilaya ya Namtumbo, alafu kule mwisho kabisa kuna wilaya ya Tunduru ambayo nayo inapakana na mkoa wa Mtwara kwa wilaya mbili zinazokaribiana, wilaya ya Nyumbu. Ukienda hivi magharibi kuna wilaya ya Mbinga, alafu magharibi kabisa kule chini ndio kuna wilaya ya Nyasa.
kisiasa. Kwa hiyo tunafanya wilaya zetu za kiutawala kwa wilaya ndani. Shughuli kubwa za kiuchumi ndani ya mkoa huu ni kilimo ambacho ndio tunaongoza, kufuatia madini, lakini vile vile kuna biashara, utalii, ufugaji na uvuvi. Kutokana na shughuli hizo sasa, pato la mtu mmoja mmoja kwa mujibu wa taarifa za Benki Kuu za mwaka 2023 linakadiriwa kuwa ni shilingi milioni 3,750,000, anaita per capita income. Lakini ukiliangalia hilo pato pia halilingani na maisha halisi ya wananchi wetu. Bado maisha yako chini pamoja na takwimu zinavyoeleza. Kwa tuna kazi pia ya kuelimisha na kuwaeleza namna nzuri ya matumizi ya fedha hizo katika kuwaletea mabadiliko chanya ya maisha yao. Hali ya kisiasa ndani ya mkoa ni shwari, na sasa hivi tuko kwenye kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi. Hali vile vile ya ulinzi na usalama ni shwari, ingawa ng'ambo ya sisi kama kilomita 120 ndio inapatikana Mozambiki kule kuna changamoto. Ingawa changamoto zile haziathiri shughuli zetu kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vipo masaa 24. Kwa hiyo hakuna shida, na pia zikitokea zinakabiliwa kulingana na nguvu na uwezo tulionao kukabiliana nazo. Kwa hiyo ukiacha shughuli hizi nilizozieleza, mahusiano ya kidini kwa madhehebu yote ni mazuri ndani ya mkoa wetu. Kuna ushirikiano wa imani kwa maana umoja upo, na kila dhehebu linaheshimu dhehebu lingine, na hatujapata viashiria vinavyoonyesha dhehebu moja linataka kuonyesha lenyewe ni supreme kuliko lingine ndani ya mkoa huu. Na mimi najisikia faraja kufanya kazi na shehe mdogo kabisa wa mkoa, Shehe Ramadhani. Lakini kwangu ni bahati tena pia niliwahi kufanya kazi na shehe mkubwa kabisa wa mkoa, marehemu Mangochi kule Mtwara. Kwa hiyo tunabadilishana tu. Kweli ilikuwa na mzee sana huku na kijana sana, lakini msikivu, mwelewa, na muda wote yuko karibu na serikali katika kutekeleza maagizo ya serikali, lakini pia kuwafikishia waumini maagizo mbalimbali. Kwa ufupi, shehe, niliona niseme haya kama sehemu ya makaribisho, lakini nilipata pia fursa ya kutembelea kwenye baadhi ya wilaya zetu, kukutana na waheshimiwa wakuu wa wilaya wengine kwa mapokezi, na wenyewe pia watakubrifu hali za wilaya zao na namna ya shughuli za kiuchumi zinavyoendelea. Karibu sana. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Sawa, lolote ambalo lakini mwisho tunaomba dua. Mkoa msema ndo mengi kwa sababu nimekaribishwa katika mkoa na ujumbe wangu uliokuja nao, umekuja na ujumbe mzito kidogo. Tutangulizana na katibu wangu Sheikh Musa Mbedi, ni mtoto wa mufti wa Mwanza sehemu ya Juma. Anaitwa Musa Mbedi Juma. Huyu hapo. Lakini pia na satara ofisi ya mufti jumbe wa mkurugenzi wetu wa elimu kwa taifa Ali. Lakini tunaye bahati hapa, kwa hiyo tunashughulikia sana kwa kusikia mapato ndani ya academy, mambo ya elimu na mfuko wa maendeleo.
kushughulika na swala hili pamoja na ile taasisi tulitengeneza kushughulikia elimu kwa shughuli katika Islamic knowledge. Wengine tunakutana nao kutana video huyo kama mtu wetu wa habari pamoja na msaidizi wake. Nashukuru kukuta makaribisho mazuri kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa Madaba. Ikiwa vizuri washangwe na shamra tukafurahi kwa sababu anasema wasahabu alkhairi lahum matar fa idha jaa al-ibal tajikiwi shakhiri kina mvua atukifika mvua itanyesha. Sasa ilikuwa ni alama kwamba tunaingia Ruvuma ni kwema na ni kuzuri. Kwa hiyo na tumepokelewa vile na vyombo vya usalama kwa heshima kubwa na furaha kubwa, na tukipata tabu kusema kweli tangu kupokewa. Naona walikuja watu kutupokea mbali kidogo pakani kabisa. Kwa hiyo tumeshirikiana nao vizuri mpaka hapa. Basi tunashukuru mapokezi na maandalizi, na Mungu Mzungu ajalie nyote aweze kufurahisha, na kama mlitufurahisha sisi na nyinyi Mungu afurahishe, aondoshie matatizo yenu na makero yenu, lakini pia wapandishe daraja zenu. Amen. Ajalie nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu. Safari yetu hii ya ziara ni miongoni mwa safari ya ziara ambayo tumepanga muda mrefu kwa nchi nzima. Kwa upande huu tumepata bahati ya nafasi ya kuja kwa mapema. Tukaona kwa kipindi hiki na nafasi ya kulinganisha kipindi hiki ni mwafaka. Tunasema lazima tuende kwa mkoa wa Kusini ili tuweze kuwatembelea na kuwaona wenzetu waumini, lakini hata sio kwa waumini wa dini ya Kiislamu, waumini wa dini nyingine. Sisi tuna mashirikiano mazuri kama baraza na watu wasiokuwa Waislamu. Sababu ndio Uislamu umetufundisha namna hiyo, kama tunataka tukae na wasiokuwa Waislamu vizuri, ndio mafunzo ya Uislamu. Na hata sio kwa dini kabisa pia kwamba tunanyanyasa, lakini pia ni nafasi pia ya kuweza kutoa maneno yetu ya kuwalingania katika maeneo makubwa tunayoyaona ya mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili tunaona kama unakuja vibaya katika nchi, basi tuweza kuthubutu kutokana na mtu mkubwa au kutokana na mtu mzima. Sasa ule wote ni mmomonyoko wa maadili. Kama viongozi wa dini na siku nyingine wote tutakaa vikao Waislamu na Wakristo, askofu na mimi na wenzangu kuzungumzia hiyo mmomonyoko wa maadili. Imenipelekea mpaka kutunga kitabu cha mmomonyoko wa maadili. Sheikh Musa kuchukua kutunga kitabu cha mmomonyoko wa maadili. Ndio asitumete mheshimiwa basi ya kuangalia hasa lazima kuelezea mambo ya amani. Amani ndio muhimu na ndio muhimili wa kila kitu. Na hasa ukiona tumezungukwa na nchi ambazo hazina amani ya sawa sawa. Mzikana tunaona kama amani kumbe wametulia, tusio amani. Lakini sisi Mungu atujalia kutupa tunu na fahari ya amani. Tunaona hii ina haja kutunzwa. Lakini mara kwa kuzungumza jamaa katika maeneo mbalimbali kwa amani ni mfano wa yai, ukishika yai kama kushika vizuri ukaliponya maana litavunjika na huwezi kulizoa. Sasa amani tulionayo inatakiwa ipo kweli, lakini inatakiwa kutunzwa na kulindwa. Na sikwambii katika kipindi hiki cha tunakwenda moja kwa moja katika swala la uchaguzi mkuu, hapa takiwa kwa watu kwa makini zaidi.
Shughuli nyingine huwa tunahimiza pia watu wasikose tarehe 29 mwezi wa Oktoba. Ni mambo muhimu sana. Sababu pale ndio kwenye haki yako mtu. Wala hata ukijifanya umezira, unastahili kupiga kura. Sitatawaliwa na sio kutaka usimtaka. Haijalishi chochote ni ujinga. Na mimi sipigi kura. Ndio. Lakini si ndio umetoa nafasi usimtaka kutawale. Haki ni lazima uitumie haki yako kupiga kura. Hii tunawashauri uangalie katika kupiga kura mtu anayefaa. Mtu anayefaa zaidi mwenye kuangalia maslahi ya nchi, maslahi ya taifa, na ambaye anaweza kuilinda nchi mbele. Kwa hiyo katika maeneo hayo ni maeneo mara nyingi kipindi hiki tunajaribu kuzungumza sana kwa ajili ya kuweka hali sawa sawa. Na tunawaeleza watu kwa sisi hatukutumwa serikali. Kuna watu wajinga wanasema ni baraka hii. Sisi sio baraka. Sisi ni wajibu wetu wa dini kuzungumza. Yule msaafu mzima ukizungumza ni amani. Nadhani nilichemka sana jana. Tunaitwaje bwana? Njombe. Kuanzia kule nyuma huko. Makambako mpaka Njombe mjini nimezungumza sana. Iringa pia. Nimezungumza sana. Babu unazirusha zile? Waeleza watu wajue umuhimu. Sisi sio vibaraka. Sisi tunalinda nchi yetu, tuna mapenzi na nchi. Na tunao wajibu kama viongozi wa dini kuilinda nchi. Na pia kuwa na uzalendo. Huwezi kuwa wewe na watoto wako umewapeleka mahali kwa hifadhi au unafanya fujo. Ukianguka fujo hapa, wewe unapanda ndege unaondoka unawaachia watu kuzanga. Ni kitu gani cha kijinga hicho? Kueleza watu wakae vizuri. Hayo mheshimiwa ndio hasa kutembea na kundi. Sasa nani alaumiwa? Kusoma tia taona yote hiyo. Viongozi wetu mtu pamoja na msafara mzima uliotoka Dar es Salaam na kufikia kupitia Njombe, shehe wetu wa mkoa, kamati ya usalama mkoa wa wilaya ya Songea pamoja na dasi, wakurugenzi wote, assalamu alaikum. Na salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunashukuru sana kwa kutufikia. Ni nafasi chache sana kwa kuona na kuja kufikia. Kama alivyosema shehe wetu wa mkoa, sisi tunaomba dua yako na tutaendelea kushukuru. Asante sana. Kesho tukijaliwa kama ataamka salama, tutakimbia Mbamba Bay na Mbingu. Tujalie katika nchi za Tanzania kwa kuelewa kwamba kwa nao kijani na kuna umuhimu gani wa kupata kulinda nchi hii. Kwa mwenyezi kila amani katika nchi yetu, katika nchi yetu. Tujalie mheshimiwa wetu mkoa pamoja na rasi pamoja na viongozi wote tulionao wape baraka katika kazi zao, wape ufanisi katika kazi zao, wape tawfiki katika kazi zao, wafanye kazi zao kwa kheri na kwa baraka. Mwenyezi Mungu wakinge na shari ya kila mmoja. Awazungushie ukuta wa silaha. Mwenyezi Mungu kuweza kuwalinda watu. Naomba Mwenyezi Mungu vile Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wasaidizi wake pia kulinda hifadhi na watu baraka katika kazi. Lakini kubwa vizuri kwa kuomba jalia uchaguzi ujao wa 29 mwezi huu, jalia upite kwa salama na amani na kwa utulivu. Basi na kushana ila yote na ibakie nchi hii hali ya kuwa salama baada ya uchaguzi. Sallallahu alaihi wasallam. Twaipenda ni chombo chetu, kwa taetu. Twaipenda ni chombo chetu, kweli ni bahati yetu ya Allah, kweli ni bahati yetu, mwongozo wa mambo yetu.
Deo Milado Online TV, pamoja nawe katika kheri.